hawa Kenya. Hiyo nakubaliana nayo kabisa kwa sababu Ruto ni kama baba kambo. Kwa hivyo sisi mwenye anatulinda ni baba ambaye ni baba kambo, sio baba mwenye ametuzaa. Sisi sasa kurudi kwa baba yetu ni Kenya igawe. Tutakuwa comfortable tukiwa kule kwa sababu tutakuwa sasa tunalindwa na baba mwenye sasa tunajua yenyewe kweli ni baba wetu halali. Hiyo nakubaliana nayo kabisa. Niende kwa mada ile yenye nilileta pale ile ya Ruto. Ruto kukumbatia mjengo na kupiga teke nini masomo. Mimi nataka kusema ya kwamba Ruto anacheza ni kama karata anacheza na sisi. Na mtaka kujua ni karata anacheza na sisi. Kama umejua karata mahali wanakuambia kwamba kama umekula wanakuletea pesa umekula. Ndio wakule zako. Sasa Ruto anadanganya anakupea ndio sasa kupore vizuri. Hiyo ni ukora wa ajabu sana. Hiyo ni ukora wa ajabu sana. Na ukitaka kujua anakudanganya kwamba anataka kukuwekea 3% na wewe utoe 3%. Yaani ako na haja na hiyo yako. Kwa sababu hiyo yake ajui, hiyo yake anajua kwamba ni yake tu ile. So hawezi kudanganya hiyo yake. Ile anataka ni ile yako. Na mimi ningesema ya kwamba Ruto angekuwa president mzuri. Angekuwa president mzuri mwenye anatumia maono. Angejenga nyumba kule mashinani. Hata mimi sina nyumba. Sasa Ruto anataka kunilazimisha kunitoa ushago anileta hapa town. Mimi nimemwambia nataka town. Mimi nimezaliwa pale Vihiga. Pale Hamisi Keprongo. Hapo ndio mahali penye mimi nitakaa milele. Sasa Ruto anataka kunilazimisha ananiambia kwamba utoke hapo uende town au uende Kakamega au uende Vihiga uende uishi. Huyo ni president iponoka. Mimi kitu yenye mimi naona hii Kenya mahali tunaelekea. Ruto hataki watu wasome. Na Ruto kitu yenye anataka vijana wote waende mjengo. Kwa sababu anajua kwamba mjengo ni kazi ngumu. Ukienda kule hautaoa, hautazaa watoto. Kwa sababu kazi ambayo utakuwa unafanya pale ni kazi ngumu. Sasa Ruto anataka kumaliza Kenya. Hiyo photo map yake ile amependua sasa kichwa yake ime iko chini na miguu iko juu. Hiyo ndio photo ya Ruto. Kwa hiyo mimi kitu ambayo napenda na kitu ambayo naambia wa Kenya. Hii kitu kama itapitishwa usemu kweli kila mtu Kenya mzima inafaa aonekane kwa barabara. Kwa sababu Ruto amekuja ni ukora, anadanganya kwamba anakuja na kitu kusema kwamba anahurumia wale vijana wenye hawana kazi ndipo waweze kukuibia. Unaona? Anakuja anasema kwamba mimi nataka niwapee nataka nisaidie vijana tena wapate kazi. Vijana wapate kazi. Kazi ya mjengo hata mtu anapotanga hiyo kazi hata kama mwenye ajaenda hata shule. Anajifunza tu na mwingine na anajenga nyumba. Sasa Ruto anataka kuangamiza vijana. Kitu ambayo anamwambia kwamba nyumba yangu kule nyumbani Ruto aanze na hiyo nyumba kwa sababu nahitaji aende nijengee. Ndio nijengee ni mwanaume. Kubarikiwa.